Tas on. Skiza. Naona rasilimali za serikali. Rasilimali. Ni siri. Wewe unajua rasilimali hata moja ya serikali? Hapana. Akili. Akili mtu wangu. Hauwezi jua hizi vitu. Akili. Ndio sasa ukiangalia. Kama CBC. Watu wanajaribu kuelewa sana. Lakini hawaelewi kabisa. Rasiri. Rasiri. Hiyo ni siri moja kali sana ya serikali. Hiyo nilisoma kwa sasa, constitution. Hiyo tari. Ndio sasa CBC. Kwa hiyo hiyo curriculum. Mtoto akipata A. Ama B. Ameanguka. Ndio maana wanasema CB C. C C CB C. C. Mtoto anafaa apate C ndio tuseme amepita mtihani, unaona? Yaani sasa hiyo ni watu wa ushago. Watu wa ushago. Ni wana sasa watu wa Nairobi. Watu wa Nairobi ukipata A, B, ama C, umeanguka. Kwa nini? Lakini ukipata D, wewe umepita mtihani. Ndio maana anasema C B D. D. D mtu wangu. D. Akili. Akili. Akili mtu wangu. Akili. Nikwambia hizi vitu. Mtu anafaa tumia akili ndio apate moral lesson, unaona? Yaani sasa kuna kijana mwingine asikizangi. Hata nikijaribu kumweleza. Hata nilisoma kwa obituary haelewi. Lakini achana nao. Akalus. Habari ya asubuhi? Si fiti venye nimekuona hapa. Sasa niulize. Hii toothbrush yako tunaifanyia anniversary lini? Kwa nini unaniuliza hivyo? Juu umekaa nao miaka 3. Juu sasa daktari walisema unafaa uchange toothbrush yako after 3 months. Lakini yako imegonga 3 years na bado hujachange. Ni kama ulisikia vibaya. Umejua aje imefika 3 years? Unakumbuka ukihamia hapa 2018? Sasa hizi ni 2021. Umewahi change? Hii color. Juu nakumbuka vizuri. Ilikuwa inakaa hivi juu hata tukivuta zile vitu zako tukikusaidia kuweka kwa nyumba. Ilikuwa imeanguka chini. Na huku change. Nilichemsha na maji moto. Hey. Sawa basi. Sasa niulize. Una brush aji meno na chumvi? Kwani hauwezi afford hata Colgate? Salt ni white, alafu Colgate pia ni white. Hapana, mbona sasa utumie chumvi instead ya Colgate? Sababu ni healthy kushinda hiyo kitu ingine. Hapana, ukisota kubali. Juu uwezi tumia chumvi, umewahi tumia sukari kama glucose? Ona venye inafanya meno white. Hapana, unajua unajificha eti chumvi ni inafanya meno safi na ni pesa una kana flow. Unanielewa? Sasa achana na hiyo. Juu nimeangalia nika realize haujakuwa area for a long time. Juu hakuja kwa kipigo kelele kwa hii ploti. Hakuja, yani kumetulia, kumekuwa peaceful. Ni kama tumeona Mungu, lakini sasa venye umerudi si eti tumekasirika, lakini nauliza umekuwa wapi all that time? Tulikuwa nyumbani. Unajua Solomon alikuwa ananiintroduce kwa wazazi. Anataka hizi vitu tufanye haraka haraka. Oh, Solomon. Kale boyfriend kako? My man. Kale kafupi kama kifaranga. Sasa niulize, Solomon alikuintroduce kwa wazazi wake? Uko Nyandarua. Na umefurahia? Maandamo hata hujui Solomon wa Biblia? At least ako na jina ya Biblia. Na unadhani uko peke yako kwa hiyo relationship, maandamo? Saa zingine kuwaga ki ndio upate moral lesson. Nilikuambia ukiacha uniambie. Umeintroduce wako na uko peke yako. Muulize ameintroduce wangapi? Si anaitwa Solomon? Tabaki solo. Wait, what? Utalan tu. Sasa madam, ndio nilikuwa nasema, nimefurahia sana venye umenileta hapa ndeti. Sijawahi letwa. Mara ya mwisho niliitwa, msichana aliniita nimpiganie.
alikuwa amenyang'anywa simu. Sasa anataka nipigane na hao watu. Mimi nikamuuliza, "Maandamu unadhani mimi ni John Cena?" Nikamwambia, "You can't see me." Ndio mimi zinga kubali kupigwa na watu. Sasa maandamu nimefurahia sana. Njoo hii ugali hata ni tamu. Hii sukuma inanikumbuza mwezi mwingine hapo, ni mwezi. Nilisukuma maisha. Nilikuwa nimesota. Singe ya phone hata nini? Nini? Hiyo, singeweza kuyafond. Sasa? Eh. Tuache story mingi. I have called you here because I like. Sasa, sikiza. Wewe nisikize kwanza, alafu tuongea baadaye. Alafu maandamu unamaliza fund mbio, kwani ulisaviwa njano? Umekuwa tu ukipiga story, ukipiga story nimekuwa nikikula. Weta. Leta uji. Acha hata nikule nishibe before tuendelee na hiyo. Unajua kuna mchana ni mwai peraka out pia akaitisha uji. Ujinga ni ati sikuwa na pesa. Nikamwambia, "Madamu, mbona umeitisha uji?" Akasema, "Sijio, I got the bill." Saa hiyo ex wake alikuwa anaitwa Clinton. Na hakuwa anaweza kulipa bill. Umeelewa hiyo? Sasa acha sijui nianze na gani. But acha niendelee na hii. Sasa? Mm. Nikwambie tena, nimekuita hapa kwa sababu nimekulike. Oh, umeni like? Yeah. Venye mtu like kitu kwa Facebook, ndio? Mhm. Sasa nataka tukue, you know, something. Sasa unataka kuni date? Aha, yeah. Sio nice, jawai sikia. Lakini kama juu na insist sana. Na niko na pesa. Oh, uko na pesa? Acha nimalize hii nikuje. Sasa, sema. Sikiza. Unajua Diamond? Mwimbaji. Huyu Diamond wa Tanzania. Eh. Unajua demo wa kwanza wa Diamond alikuwa nani? Wema. Unamjua? Unajua msikizaji? Demu wa kwanza wa Diamond alikuwa Rihanna. Unadhani mbona Rihanna aliimba shine bright like a diamond? Kwa nini? Juu aliona Diamond ana shine. Unaona? Hiyo ni ukweli. Aliona Diamond ana shine? Ana shine. Sasa ndo after wamekosana, Diamond akaenda akaimba wimbo. Wimbo gani? Nataka kulewa. Ilikuwa stress. Lakini ilikuwa stress mtu wangu, unanielewa? Acha nikuulize sasa. Kana flow? Kana flow lakini hapo wewe. Eh. Unajua mbona Diamond anajiita Simba? Kwa nini? Juni brother wa Lion. Hai. Lionel Messi, unaona? Sasa Diamond akicheza muziki, Messi naye anacheza mpira. Ngoja. Mpira. Ngoja buda. Akili. Ngoja. Akili mtu wangu. Ni akili ndio, lakini ngoja. Check it bro. Humse anasema Diamond si mwimbaji. Ati yako na bro Lioness. Sasa wimbo na ball imetoka wapi? Hiyo ni ukweli. Achana nayo. Ni ukweli. Sasa kuna msanii Tanzania brother yake sasa. Yeah. Alizaliwa na kipaji cha kuimba. Kipawa, unaona? Yaani alikuwa na power ya sauti ya kuimba. Aje. Sasa huyo brother yake, huyo msanii akaambia brother yake, "Jua utumie kipawa, nipe niimbe nacho." Brother yake akakataa. Kwa nini? Unajua msanii alifanyia nini hiyo kipawa? Eh. Alikiiba. Sema alikiiba. Alikiiba. Unajua? Anambia akatumia aki? Akili mtu wangu, akili. Kana flow? Kana flow lakini bado. Kana flow. Sasa? Achana na hiyo. Unajua Mboso? Mboso. Mboso wa Tanzania. Mwimbaji. Anakuaga na kampuni moja kubwa sana. Kampuni gani? Honda. Hiyo ni ukweli. Kampuni ya gari. Hiyo ni ukweli hiyo. Wewe unadhani mbona aliimba Hondari? Kwa nini? Alikuwa amenunulia katoto hiyo gari. Akaimba katoto Hondari. Unaona? Unanielewa? Duo watu walidhani ile ilikuwa wimbo ya entertainment. Si ndio? Ilikuwa promotion, ilikuwa promotion ile. Aje. Hiyo wimbo ilikuwa promotion ya kampuni ya
Ya Mboso, hiyo Honda sasa, unanielewa? Niliona kwa TV. Lakini Buda, bas, unaona? Ngoja. Cheki. Huyu Mboso, si ndio? Mimi kitu najua aliimba katoto hodari. Sasa historia huyu mseme toka wapi? Achana nayo. Achana nayo. Sasa ndio ukuwa msanii Tanzania. Tena. Lazima ufunzwe. Aje. Lazima uende class ya usanii, unaona? Na Tanzania mzima kuna mwalimu mmoja tu wa muziki. Mgani? Darasa. Wa. Lazima awapeleke class, unaona? Oh. Anawapeleka class ya muziki? Muziki. Unajua niwaambia kila kitu inafaa kuwa na moral lesson. Wow. Lakini hamsikizi. So kila story yenye nakupeaga. Yeah. Inafaa kuwa na moral lesson yake, unaona? Sasa Buda, ngoja. Moral lesson ya story ni gani? Ndio kwa msanii Tanzania. Lazima uko naoga kila siku. Mwili wasafi. Wasanii huko ni wasafi vibaya sana. Ndio maana wanaimba clean content, unanielewa? Hiyo ni ukweli. Unajua? Kenya unapata mtu amejiita kasabuni. Haya. Kasabuni si kanafaa kufanya kitu ikuwe safi. Lakini anaimba ngoma chafu. Unaona? Moral lesson. Sasa Buda ngoja. Moral lesson. Nimepata hiyo moral lesson. Yeah. Sasa nikuulize. Yeah. Sasa wakati kumekuwa na baridi, si ndio? Mimi sitaoga kila siku, hawa sani wengine waogangi kila siku, na wanaimba ngoma ina trend. Hiyo si clean content? Achana nayo. Ai. Kini. Enda. Wewe unanipea mood swing bure. Buda sikia. Nimekuambia huku unasikiza ndio usinipee mood swing, unaona? Lakini hausikizi. Hey, madam. Madam umematch? Asante. Namaanisha unatembea kama askari. Kirusha miguu juu. Kwani hauna walking style nyingine madam? Una madharau. Kama unafanyia kampuni ya Kiberiti kazi. Kwa nini? Vile una match madam. Sasa madam, unajua nimekuona hiyo urembo yako ikaniwasha, unanielewa? Sasa una smile nini madam na sijaanza hata. Madam hata sijaanza. Sasa madam juu hakuna mahali unaenda. Si tunaweza hang out tukae pamoja? Nani amekwambia sina place naenda? Akili madam. Akili. Akili mtu wa? Ai mimi sina time yako. Madam hao kama una time yangu una uko na saa. Saa ni ya nini? Unaona hata u make sense. Na tena unaenda huku na una mask. Si utashikiwa pale mbele madam. Unaona? Sasa njoo una mask. Si twende maskani nikupe mask moja. Madam niko na box, niko na box ya mask. Madam sasa hawatakagi kusikiza na moral lesson hawataki kupata. Awino. Toka. Bwana kateko utakata na mabati zako. Nitaka kumaanisha hii ni tetanus nimewaletea hapa kwa plot. Jenga nyumba safi. Kuwa na heshima. Hii kazi ni yako hii. Eh. This behavior sucks. Hiyo ni gunia kwa uchafu. Unahanga aje gunia ya takataka hapa? Sasa unataka niweke uchafu kwa nyumba na mimi. Saka place ya kuweka hii gunia utoe hapa karibu na dirisha. Si ni wewe unaishi hapa? Yeah. Na hii dirisha ni yako? Yeah. Na haina hata curtain? Nataka kuweka duka za manguo hapa hivi. Au unataka watu wafanye window shopping hapa? Unaweka aje duka ya nguo kwa plot na wewe mwenyewe hauna nguo? Sasa bwana kateko manza matusi tena. Sijaanza matusi. Kuna mayai zilipotea pale kwa hiyo nini ya kuku. Mayai za kupika. Unajua mayai ngapi? Na vizuri unajua uko na mayai zako. Mimi sina kuku. Uko na mayai bado. Na nilisikia ukiambia mtu hapo msichana, si ulileta msichana hapo unamwambia you are the apple of mayai. Mayai zangu mtatoa juu kama hizo mayai hatutajua kwenye ziko unahama kwa hii plot. Hakuna kubembeleza. Unasikia? Jonda alizipika. Achana na jonte. Kuna jinsi ilikuwa imehangiwa hapo kwa hii line. Yeah. Jinsi ilivyopotea, ndio sijui. Na ni jinsi inaweza valiwa na mwanaume ama mwanamke. So haibagui jinsia. Uniambie hiyo jinsi kwa wapi juice. Sitaki kusema wewe ni mwizi, lakini niambia wenzako walete hiyo jinsi. Hakuna venye vitu zitakuwa zinapotea kwa hii plot. Jonte alikuwa naishi karibu na hiyo jinsi. Jonte jina ndio mbaya. Jonte ni mtu wa kanisa. Unasikia? So unasema mimi ni mwizi. Ngoja, sijasema wewe ni mwizi. Venye unaelewa ni shida yako. Sasa,
Unaona huyu msichana wako anakaa hapa? Ah. Uliomba catalog wake? Karo. Uliomba catalog wake, si ndio? Yeah. Ukapika nayo uji. Mbona hauna heshima? Juu sasa kuoga unaoga na sufuria na unashtua watoto sana. Imagine mtoto wake nudia pale yakuya akijua watu uoga na sufuria. Na utatoa hiyo aje kwa akili yake? Kiateka ujajenga bafu. Kwani unataka tuoge na nini? Hauna shower. Sasa sikiza. Huyu msichana amekasirika sana juu asubuhi alikuwa anaosha uji kwa kettle yake. Unaona? Na hiyo sio heshima bwana Wino. Rent na umeamua ulipi? Rent hautalipa, si ndio? Nimekwambia rent ndalipa wakati kampeni imeisha. Jina yako si Nicolo? Collins. Kolo? Rent hautalipa. Kolo gate hautafunga. Na kusugua unasugulia meno nje ya gate. Colgate umeamua ununui, si ndio? Bwana kiateka mimi ndio. Unajua vizuri chumvi inaweza haribu hii mabati ya hii gate. Juu sasa watu wakianza kukatwa hapo utasema aje ya walikatwa na nini? Next time kuwa na heshima bwana Collins, eh? Ukuwe na heshima. Sitaki tusumbuane kwa hii ploti. Bwana kiateka uache matusi. Hakuna matusi. Saa zingine ni kuongea ukweli. Usikubali akili yako ikuwe nyeusi kama ngozi yako, sawa sawa? Umeanza matusi bwana kiateka. Oh, nikitaka uhame hapa, it's a one second thing. Wewe ndio utahama hapo. Sasa, unajua ile haki yenye ilibeba watu kukiwa kunanyesha? Ile haki ile. Unajua ilikuwa imetengenezwa na kampuni gani? Yeah. Ile haki. Yeah. Haujui? Ilikuwa Toyota. Kwa nini sasa? No. Kana flow. Unajua sasa? Kama kuna mtu ni bamba. Ni Mose. Mose. Sama Mose. Mose. Ule Mose suwa Biblia sasa. Mose mmoja. Mwenye aliona burning bush. Yo wakati alikuwa na choma. Alikuwa na burn. Sasa. Unakumbuka zile viatu zenye alitoa kwa burning bush? Akatoa. Alikuwa amezinunua na pesa ya kuomba. Kwa nini? Alikuwa amechukua loan. Kwa Aaron sasa. Aaron ndiye alikuwa amempea hiyo pesa ya kununua hizo viatu. Ndio sasa kiongozi mwenye alikuwa hapo akuwa anapea watu pesa. Sasa watu walikuwa wanasema ni farao. Ni farao. Okay. Walikuwa wanamuita farao. Sasa? Eh. Wewe unasomanga Biblia kweli? Wewe unasoma Biblia sana. Unajua Biblia? Ndio kitabu pekee ukisoma. Bandara uielewe. Inakuelewa. Inakuelewa sasa. Kwanza kabisa unajua ni kina nani waliita Biblia? Hapana. Ni wanaume wameoa. Ndiyo Biblia akilia. Unasoma nini? Biblia sasa. Ina flow. Sasa? Sasa hindi uliza kwa nini? Pala in Genesis. If wanaitua if. If. Sasa hapana. Hindi wakuna mwanamke anaweza kupenda. Bila conditions. Mara if you don't have money, forget me. No, if sasa. If you don't have a house, sasa ndio kaitwa? If. Kana flow? Ina flow vibaya sana. Sasa? Mimi naonanga ni kama Mungu. Eh. Aliharakisha kupanisha wanaume. Pale ngawa ndani wafende. Ndio sisi? Hata kama tulijetoa hiyo hapo. Hakungoja hata tumese. Sema andamsa hapo. Andamsa hapo. Ndiyo maana. Unajua ile kampuni hapo? Ilianzishwa na Adam. Ni kitambo sana ile. Juu sasa hata ile logo inakuwaka kwa hapo. Kana kuwanga kameumwa. Sini hii valiuma? Exactly. Kana flow? Ina flow. Mimi? Apart from hiyo Egypt. Niende tu hiyo Misri. Naweza taka pia niende Canaan.
lakini sana sana naweza taka kuenda hapa mahali alisurubisha najua saa hizi ni mahali kuna kuanga hata na tourist naweza pata hapa saa hizi hata kuna kasoko fulani hivi eh kitu moja naweza taka kununua hapa ni ngoda sasa ngoda tu fulani hatari sema ngoda yani ngoda tu fulani ngoda ngori sana ngoda moja ngori unajua Musa ndio wakuja kutoka Egypt. Alipatikana kama na nambani. Oh, ajua kumbani by now ilikuwa amezoea. Alikuwa anachoma. Huyo askari akamuuliza mbona una nambani. Akamuua. Sasa kuna mtu alimuona. Musa akamwambia asiseme. Huyo jamaa akamwambia mimi sirikaa hiyo. Siwezi weka. Sema kutoka Misri. Sasa si wako kwa njanga sasa. Si wanapiga raundi. Sema Musa kwa Misri. Aka Misri. Aliwa Misri ndi 40 years. Kutoka Misri. Na hiyo wakati yote. Ndiyo watu wengine ni mafara. Farao alikuwa anamfuata. Sasa swali yangu ilikuwa. Alikuwa anawafuata Kanaan. Kanaan. Na walikuwa wanaenda Kanaan. Sema Kanaan. Kanaan. Kana. Na mahali mimi napenda anga Musa. Eh. Alikuwa mtu wa mafomu. Eh. Isipokuwa kumbani. Walifika mahali wakakata maji. Walikata maji. Sasa sema. Sikiza. Eh. Unaona ukiwa unataka kukua successful kwa hii maisha? Kwa maisha. Jifunze kusikiza watu wako na akili. Kabisa. Watu wako waisa hapa, unaona? Lakini nikuulize Buddha. Unajaribu kunipea advice. Achana nayo. Jua huko kini. Unaona? Sasa, sikiza. Unaona wase wa pikipiki? Wase wa pikipiki? Wase wa pikipiki. Unaona jua mbona pikipiki inaitwa pikipiki kwanza? Kwa nini? Pikipiki inaitwa pikipiki? Njoo inaenda ikipikipiki wase kwa barabara. Unaona? Aje. Njoo sasa. Hautawaiona pikipiki zikiwa pios moja zote. Wewe zinaenda kila mahali ndo zipikipiki wase huko. Sawa, lakini Buda nikuulize. Hata gari kwa barabara, si huwa ina pikipiki wase hata ukienda tao inakupika. Achana nayo. Ni kweli. Achana nayo. Sasa kuna kitu moja unafaa ujue juu ya wase wa pikipiki. Gani Buda? Hawa wase hawananga hasira. Aje. Hata ukiwakasirisha. Wewe unaenda tu, unaona? Wase wa pikipiki. Ndio sasa. Wase wa pikipiki wanajua vita sana. Kweli. Juu wengi ni boxer. Ni boxer, unaona? Lakini Buda. Ndio maana sasa unajua kama umesomea boxing, hauwezi kuwa na hasira. Lakini kama unajasomea boxing, utapata na hasira bure. Lakini Buda, hii pikipiki yenye unasema hawana hasira ati ni boxer. Si mtu inakuanga imeandikwa BM boxer. Sasa inakuwa game ya ndiko mboksa. Juu wale wase hata wanakuwa na usafi sana. Aje. Usiwahi dharau mtu wa pikipiki. Hata siku moja. Ndio hata wengine wakinunua mboksa mbili kwa mwezi, wase wanduzi wanakuwa na mboksa kila wakati. Kila siku. Sasa achana na hiyo. Sasa unaona wase wengine wanduzi. Usiwahi wadharau juu. Kuna watu dhani hawajui kucheza. Aje. Sasa zingine ndio maana unaonanga wachezaji na maisha. Ndio wengi walikuwa captain. Captain shule. Captain. Sasa Buda nikuulize. Hawapendi kucheza na maisha. Sasa captain na hii maisha imetoka wapi? Achana nayo. Achana nayo. Imetoka. Ndio unaonanga. Wase wanduthi. Huwa wan give up. Kana flow. Kana flow lakini kana flow. Buda. Nipe njugu. Njugu ziko? Moja. Njugu. Njugu shanafaa ache mchezo. Njugu sasa njugu na analeta njugu wazitoshi. Kweli, nime notice. Lakini Buda. Nikuwa wapi? Ngoja.
Ngoja, ngoja kwanza. Kwa captain. Nasana na captain. Nikuwa nasema, wacho anduthi, uwa wangive up kwa life. Aje. Unajua kwa nini? Njua hata maisha ikiumana, wanajua, they can do this. They can do this. Unaona? Kana flow, Kana flow, Kana flow lakini hapa. Kama kana flow, nasema kana flow. Njua sasa, mstaki unipea moon swing. Njua kinipea moon swing, hii story atajipea ye mwenyewe. Lakini buda. Sasa ni utulie, na usikize ndio upate moral lesson. Sasa sikiza hii. Unaona, wasi wanduthi. Ukiwahi enda wakubebe alafu ulipe na mpesa. Usiwahi reverse hiyo pesa. Aje. Usiwahi reverse. Kwa nini? Njuu sasa, ndio maunaonga nduthi yenyewe, haina reverse. Hiyo ni kweli. Haiwezi rudi na nyuma ikiwe na nguruma. Unaona? Ngoja buda. Hiyo ni ukweli. Ngoja huyu anasema siari. Ngoja. Ni ukweli. Buda, mimi niko kwa pikipiki, si ndio? Alafu nishuke na nikirudisha nyuma, sio ni reverse. Hiyo ni kweli. Ndio maana watu wanduthi hawatangaki kurudishwa nyuma. Lakini huyu anataka kuarudisha nyuma. Nimeona. Na haifai. Hiyo ni kweli. Una haifai urudisha wasi wanduthi nyuma. Tumia akili. Akili mtu wangu. Akili. Sasa achana hiyo. Kwa mwaizua, nduthi, haiwezi simama peke yake. Kwa nini? Lazima ikuwe na stand. Basasa hiyo stand, iko under. Una understand? Yo ni nisoma kwa chemistry. Una understand? Lakini buda ni kuulize. Nipatia handers. Lakini? Nadua, hauna understanding. Lakini buda ni... Ndiyo mana uelewe hizi vitu. Sawa. Lakini nikuulize buda, umesema pikipiki haisimamangi, si ndio? Lakini mimi nikiwa juu na nishuke, sitakuwa imesimama. Hiyo ni kweli. Achana hao. Achana hao. Njua utumia akili. Kweli. Njua nikwambia, utumia akili ndio upate moral lesson. Njua mimi nikikufunza, nataka upate moral lesson. Nataka ukuwe successful kwa maisha. Kabisa. Lakini kama hutakuwa keen, auta get moral lesson, unaona? Sasa niulize. Sasa sikiza hii. Sikiza. Umuwai realize, mse wa nduthi akiwa na nduthi. Haezi karibia exhauster. Kwa nini? Exhauster ikiwa kwa barabara inapita ama inakimbia. Mse wa nduthi haezi karibia. Aje. Njuu nduthi yenyewe iko na exhaust. Iko na exhaust. Hiyo ni kweli. Lakini buda. Exhauster na exhaust. Sini vitu mbili tofauti. Sasa. Kwa ni kweli. Reason wase wanduthi, uwa wakalibi nini, uwa wakalibi exhauster, ninju like pose, repel. Yo ni nisoma kwa siari. Like pose? Yo ni ukweli. Like pose, repel, ndo mana, ayuezi happen, unaona? Lakini sasa uwezi jua yo. Njuhu, inafaa kuwa na deep meaning. Kweli. Sasa acha ni kuambie. Usiwa hii dharau wase wanduthi. Njuhu wase wanduthi, wamesoma. Aje. Wase ni ma engineer. Njuhu kiangaya nduthi, engine ikonia. Ikonia. Sema engineer. Engineer. Sema inji. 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 Engineer. Engineer. Lakini buda sijakata. Wacha ni kuulize. Engine na nia. Iyo imetoka wapi buda? Achana nao. Lakini miki tunajua. Achana nao. Iyo ni kweli. Sitaki unipe moon swing. Kweli. Tafadhali enda. Kweli. Ndio nikipata na moon swing, nitakucharaza kofi. Achana nao. Nitakanda si yangu. Nitakupiga high five ya uso. Kwa enda. Hatari. Ndio nitaka kunipea moon swing tu hapa bure. Saa zingine, mtu anafaa kuwa keen, njua apate moral lesson, unaona? Lakini sasa kama mtu hata sikiza, haezi pata. Sasa, sema. Sikiza. Unaona ile gorofa ilibomoka pale? Ile. Iyo gorofa ilibomoka? Ile. Sasa watu, wakaanza kubook nyumba hapo. Sasa kuna ule mkamba, alibook 10th floor. Aje. Sasa akiwa 10th floor, wakakosana na bibi yake. Mapenzi yao ikabomoka kama ile gorofa, unaona? Lakini. Sasa after kubomoka, uwe jamaa akajirusha chini. Jesse alifanya nini? Alifanya aje. Alikata kamba. Ndio maana nakwambiaga, usicheze na mapenzi. Lakini buda, sikiza. Gorofa ilianguka tukaona, si ndio? Ni nani anezaenda tena kuingiza kwa hiyo gorofa kutafuta nyumba? Aje. Achana nao. Achana nao. Sasa unaona mapenzi?
Usiwahi chezea mapenzi. Kwa nini? Juu mapenzi inaweza kukuua, unaona? Aje sasa. Sasa unaona kwa hiyo jina mapenzi? Eh. Hapo mwisho. Hapo mwisho. Z. Kuna Z, unaona? Si. Mapenzi yenyewe inakuona usiingie. Unanielewa? Nakuelewa. Kana flow? Hiyo ni kweli. Mapenzi yenyewe inakupea warning. Aje. Sasa? Achana hiyo. Unaona hapo kwa mapenzi? Ukitoa Z. Inabaki mapeni. Peni kwa kizungu ni pesa. Hiyo ni kweli. Usiwahi ingia kwa mapenzi kama hauna pesa. Hiyo ni kweli. Akili mtu wangu. Akili. Akili mtu wangu. Lakini buda hapa. Mapenzi tunajua ni relationship, si ndio? Sasa mkianza kukatakata mazizi. Mapenzi na pesa imetoka wapi? Achana nayo. Jua usikizi. Juu sasa ukiangalia hiyo Z mapenzi. Hiyo Z iko hapo, ukiangalia kwa alfabeti kwa honda, kutoka A, mpaka mwisho, Z ndio ya mwisho. Hiyo ni kweli. Ndiyo mana mapenzi yenyewe inakuonyesha, mapenzi ndio kitu ya mwisho unafaufikirie, kama ile Z. Unaona? Sasa, usiwahi cheza na mapenzi, njuu mapenzi itakumaliza. Imemaliza wengi sana hapa nje. Unaona? Mimi... Mapenzi ndo ilifanya nikakufa mara ya kwanza, unaona? Ni kweli. Lakini saa hii niko sawa. Ndio niliachana na mapenzi. Ngoja. Kana flow. Kana flow lakini ngoja. Kana flow. Buda, unasema mapenzi ilifanya ukakufa. Na huyu ni na Sasa hiyo alikuwa kwa gazeti. Ndio hata mimi wasielewi. Alikuwa kwa gazeti. Ndio nilikuwa kwa gazeti. Unaona hiyo penje obituary? Sasa nilikuwa page number 25. Ukweli. Kola miya mwisho. Yoni ukweli. Hapa chini. Yoni ukweli. Yoni sasa. Achana hiyo. Unaona sauti sol? Sauti sol. Waimbaji. So waimbi. Awa se. Walikuwa nafungiwa na cheni. Walikuwa ndogo juu walikuwa nataka kuimba kila mahali. Aje. Walikuwa waimbe kwa disco matanga. Waimbe huku. Waimbe huku. Ndo mana walikuwa nafungiwa na cheni. Oyu nadhani. Mbona wako na sauti nyororo? Sinu waimbaji. Akili mtu wangu. Yoni nilisoma kwa music. Akili. Akili. Mtu sasa, awa se, after kurealize wako na sauti nyororo, jiajile cheni. Waliamua wape cheni eshima. Aje. Wakafungua nduka ya cheni. Ya nyororo sasa. Mtu sasa wakiimba na sauti nyororo, wana market hiyo nduka yao ya cheni. Yoni kweli. Wee sasa sikiza. Unadhani mbona waliimba ile ngoma ya mali safi yenda chen chen? Si ilikuwa kufurahisha mafans. Advertisement. Akili mtu wangu. Lakini buda. Akili mtu wangu. Ndio alikuwa anambia mali safi ziende zinunue chen. Kwa hiyo duka unaona? Sasa kwa hiyo duka Suzana ndio ufanya kazi hapo. Niliona kwa advertisement. Ndio maana nakwambia gautumia akili. Ndio sasa akili ni nywele. Ndio maana nimepanga zangu. Sasa nikuulize. Juu ana nywele, ana akili. Hiyo ni kweli. Yeye nayo ni kweli. Achana nayo. Sina. Sasa? Unaona America? Inchi moja hii. America? Achana nao. Unaona sasa Germany? Germany sasa. Wakati walikuwa wanajenga state house ya president. State house. Unaona sasa America na Germany? Alikuwa amejenga wao hapo katikati. Nilisoma kwa history. Ukuta moja kubwa sana. Aje. Sasa kwa hiyo hiyo ukuta jamani wakijenga state house. Buda wakaibomoa kidogo. Buda ngoja kidogo. Sikiza, unajua history ni yangu ama ni yako? Ni yako lakini, lakini buda. Lakini usikize. Hapa kwa state house. Unajua ukinipea moon swing, history utajipea wewe mwenyewe. Kwa hivyo acha kwa flow, unaona? Anajua. Sasa jamani wakijenga state house. Wakabomoa ile wall. Mara ya kwanza, Amerika ikanyamaza. Kabisa. Amerika kunyamaza, Germany, wakaanza kujenga sasa, state house ya vice president. Ngoja. Wakabomoa ile wall mara ya pili. Kidogo, sikiza. Wakabomoa ile wall mara ya pili. Unadhani World War II ilitoka wapi? Wapi? Ndio walibomoa wall. Hiyo ni kweli. Mara pili. Lakini sawa sijakataa hapo, si ndio? Lakini buda nikuulize. State house. Germany iko na state house. Hiyo ni kweli. Si Kenya ndio iko na state house. Hiyo ni kweli pia. Germany iko na nini? Si iko na house huko. Najua cha muhimu. White house. Cha muhimu.
ni house. House ndio kitu ya maana sana hapa. Ndio hata wewe kama ungekuwa na house, ungekuwa unaishi. Sasa hii imetoka wapi? Sasa? Eh. Sikiza hii. Nakwambia kila story inafai kuwa na moral lesson. Unaona? Sasa? Sikiza moral lesson. Sasa moral lesson hapa ni gani? Unaona ukiwahi enda Germany? Alafu upate hauna pesa ya kurudi. Usiwahi shtuka. Aje. Juu Germany? Kumejaa mane. Hiyo ni kweli. Ndio maana inaitwa Germany. Hiyo ni kweli. Huko pesa zimejaa. Niliambiwa na best yangu. Hiyo ni kweli. Unaona? Yeah. Alafu sasa ukiwa hapo unaweza enda America, unaweza enda Australia, unaweza enda South Africa. Virahisi sana. Aje. Juu sasa mimi kuna wakati nilienda Germany kutoka Kenya. Na baiskeli. Andi Germany. Wewe. Watu wakauliza, Germany. Umsi alifika aji Germany na baiskeli. Na siku choka. Unajua mbona siku choka. Hata mimi sijui. Lakini buda nikuulize. Umesema akili ni nywele, si ndio? Wewe na hii akili yako na nywele. Mtu anaweza toka aje Kenya aende Germany na baiskeli. Unajua? Ni kweli. Unataka kunipea moon swing. Ndio nikikwambia usikize unafaa usikize. Akiwele mtu wangu. Umefanya vizuri ukaenda. Ndio ningekuwekelea high five ya uso. Unaona? Sasa? Achana na hiyo. Unajua Germany ni mteremko. Mteremko. Sasa vile nilifika pale kwa mlima, nikajua nikiteremka chini. Alafu nikose kukanyanga brakes. Nitaingia kwa Indian Ocean. Hiyo ni kweli. Nikuliwa na simba, unaona? Hiyo ni kweli. Ama ndovu. Si hiyo ni kweli. Ndio sasa Indian Ocean zimejaa mbaya sana. Unanielewa? Hiyo ni kweli. Kana flow. Kana flow. Unajua ndo wanakuambia ga utumie akili. Akili mtu wangu. Akili mtu wangu. Achana nayo. Manda muondoka nianike nguo. Ah, kwani leo umeoga? Na ploti tanukia vizuri. Unajua shinda ya kuishi huku? Kwenye choo na mbafu ziko pamoja. Hauwezi jua kaa ni wewe unanuka ama ni choo. Lakini venye nimetoka hapo mandamu nime feel so fresh. Huko unaoga hivyo kila siku. Unataka nioge kila siku kwani kwa ndio niishe? Utaisha aje kwani wewe ni sabuni? Sasa sikia mandamu venye ameanza kuongea. Mandamu nikuambia ukuwe respectful. Unaona? Ukuwe na heshima kila wakati njoo nikipata na moon swing nitaoga tena campaign zikiisha. Lakini watu wanaendanga kuoga na slippers. Mbona umevaa viatu? Unataka nivue viatu kwani mimi ni Moses? Please. Umeona burning bush kwa hii plot? Si bora mtu anaoga. Unajua nilioga nikajipangusa miguu. Sawa. Alafu nikavaa viatu. Na shati. Mbona umevaa shati na na kofia? Hizi ni nguo zenye siezi toa. Ha? Njuzi kwa on target, unaona? Zinatargetiwa sana. Najua hutanget. Unamaanisha? Sasa sikiza. Unajua huku nikaa huko ndom. Ehe. Huko ndom high school. Sasa hizi nguo niko sure haziko salama. Jua kuna mtu na trust kwa hii plot, unaona? Siwezi wa trust hata kidogo. Anyway. Juu kama mnaiba mpaka socks. Nani amesema hizi hamtaiba? Vini ni saa ngapi saa hii? Mandam sasa ona venye unakoseaga hata mbele ya ulimwengu. Naenda aji na saa kwa choo. Si nimekusikia ukisikiza mangoma huko nika... Ni ukweli, nilikuwa nasikiza ngoma za Kenya, lakini saa, saru. Naenda aji ruu na saa. Unataka nienda na saa ruu, ndiyo ikianguka kwa choo, uanze kuniambia oh shit, oh shit. Mimi hata sikuwa na ubaya Vini. Unajua sister angu anahama. Sasa unataka kujua. Anahamia huko Lavington. Unapajua? Anahamia Lavington? Mbona anahama? Ye na bwanake wako na issues. Wamekosana. Sister ako wamekosana na bwanake? Sasa kama hapo wamekosana, anadhani akienda Lavington atapata loving. Labda anaweza. Toni yenye yeye utumia kuongea ndo imefanya wakakosana. Unaona? Anatoka wapi ndo aende Lavington? Ametoka Westi. Ametoka Westi madam? Sasa ndo hapo ampata moral lesson. Ha? Enda umwambie East or Westi. Home is the best. Ndio tukiwaambia mshikanishe hizi vitu wa mshikanishi. Hata hizi nguo siezi yani kanjumu na nipeaga moon swing kila wakati unaona?
Sasa? Shema. Sikiza. Eh. Umewahi kunywa? Kunywa. Eh. Umewahi kunywa chai na sahani? Hai. Ndio sasa? Eh. Leo kuna watu najua huwa wanakunywa chai na sahani. Ama hata uji. Unajua kwa nini? Kwa nini? Jua wana vikombe. Akina nani hao? Arsenal mtu wangu. Hai. Arsenal. Ndio nakwambiaga tumia akili. Ndio sasa hauwezi kunywa chai na kikombe ama uji na hauna kikombe. Lakini sasa hata wakiwa kwa club wanawekea kwa vitu zao kwa sahani, unaona? Hai. Na nakwambia tumia akili. Lakini buda nikuulize. Achana nayo. Hai. Sasa kama kuna kitu kingine yenye haufai kufanya ni kubetia Arsenal. Unajua kwa nini? Kwa nini? Ndio sasa hebu wewe sema Arsenal. Arsenal. Ase. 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 No. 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 Inakwambia hata wewe mwenyewe usibetie Arsenal. Juu ukibetia utalose pesa yako, unaona? Na buda nini? Ndio maana ninakwambia no. Na nilikuwa nataka kuipea kichwa. Sasa mbona hapo ndo wewe unakosea na unanipea moon swing bure? Mbona upea Arsenal kichwa? Wewe utabaki na nini? Mbona upea Arsenal kichwa? Si unakona kichwa moja? Mbona upea Arsenal kichwa? Lakini sasa buda. Ndio anakuambiaga saa zingine tumia akili, unaona? Sio kunipea munsing kila wakati. Sasa achana na hiyo. Unaona wakati Arsenal anacheza? Hata dunia mzima inasema, research inasema, hiyo siku watu milioni 100, 200 huwa wanalia. Ati. Nyo sasa normali, watu wenye ulia njuu ya vitu zingine. Aje sasa. Ni 10,000, unaona? Aje. Iyo sabu inaingiana. Hai. Sasa, uwe ni kumaanisha, watu 99 million, wanalia. Aje. Na waliji ya mateso hiyo siku. Hai. Sasa jiulize, uwe wanalia kwa nini? Kwa nini? Hata mimi sijui. Hai. Lakini sasa, kama ujui. Unafaa, sasa unaenda wapi? Unajua uko na kimbele mbele na uendi mbele. Lakini buda umesema unaenda bila moral lesson. Umesema hata wewe hujui. Achana nayo. Alafu hapa buda umesema watu milioni 99 wanalia, sijui watu 1,200 wanalia. Aje sasa hii story inapelekana aje? Achana nayo. Sasa unafaa ukue keen ndio upate moral lesson, unaona? Sasa moral lesson hapa ni gani buda? Sasa umewahi jiuliza, mbona maisha yako haiendi mbele na uko na kimbele mbele? Haujawahi jiuliza? Bado. Wewe ni wa timu gani? Arsenal. Ona sasa. Watu hawana goals. Unafaa hata uendanisha na watu wako na goals ndio ujue utaenda mbali kwa maisha, unaona? Lakini sasa kuna vitu utafanya zikurundishe nyuma. Wewe enda. Enda mbele. Na sihami Arsenal. Naenda mbele. Sihami. Utakuja kuniomba vikombe kwangu. Sasa? Nyanyangu. Nyanyako. Nyanyangu alizaliwa 1922. 1922. Saa hiyo? Ndio nilikuwa kijana mdogo. Kijana mdogo. Kwani mama yako alizaliwa mwaka? Mamangu sasa alizaliwa 1978. 1978 sasa tukimpeleka hospitali na nyanyangu. Ngoja. Na wewe ulizaliwa mwaka gani? Mimi. Juu umepeleka mama yako na nyanyako hospitali wazae mama yako. Sasa achana na hiyo. Achana na hiyo. Mamangu akinizaa hawakuwa wamepatana na babangu. Sasa buda. Babangu. Sikiza, hiyo time babangu alikuwa amezaliwa before nyanyangu sasa. Iko hivi, unajua ina flow. Sasa. Nyanyangu, babangu alizaliwa before nyanyangu. Sasa buda ngoja. Wewe unasema ulizaliwa kama una baba. Wendi, kwani wewe ni Yesu ama? Sasa. Sasa sikiza. Unaona sister angu? Hadi wale wajaizaliwa. Sasa. Sasa. Unajua mbona Raila ndo wako na kampuni mingi za magari hii Kenya? Ati kampuni gani? Wewe usikizi magari zo, mbona anaitagwa Raila Dinga? Mimi najua kama unasema Raila Dinga na own kampuni na Isuzu. Dinga magari zote ina Nairobi ni zake. Ndio maana anaitwa Dinga. Dinga. Sasa
Acha nikupe hii story sasa. Mm. Unaona Uhuru? Uhuru? Naruto. Mm. Uhuru Naru? Naruto. Hawa wasee sasa, wanakuwaga hivi. Aje. Mabuda kameshika nini? Kwa unajua ni maliza high school mwaka gani? Pumbavu sana! 2013. Ati 2013. Kwani wewe ni mtoto wa juzi? Sema 2013. 2013. Ndiyo mwaka Westgate waliattack nini? Al-Shabaab waliattack Westgate. Al-Shabaab. Hebu eleza. Marisasi zikapigwa pa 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 pa. Ulikuwa wapi? Unakumbuka ile ngoma ya Papa Lolo? Papa Lolo. Ile ya mwanamuziki wa Rwanda. Sasa imetokea wapi Buda? Yes, kiza story. Ai. Story inafaa kuwa na moral lesson. Hello? Sasa hii yako ile. Moral le? Lesson. Sikiza sasa. Kuna mse fulani aliibiwa simu hapa kwetu. Simu? Lakini simu yake sasa ni Samsung. Ai. Iyo nakuambia ukiiba, anakukujia kwako. Aje. Yani, hebu ni chanue. Huyo mtu anahakiki mpaka simu. Simu? Yani uko na simu yako anaihaka akiwa kwake. Utakuwa unaona tu simu inatuma message. Message yenyewe aje bodeleza. Usiki, walikosana na ex wake. Ah. Ex wake akaenda na na jamaa mwingine. Tena. Sasa huyu jamaa alihack simu ya dem, aka break up na huyo boyfriend mpya. Kwani alikuwa na wa zamani? Nakwambia, huyo mzee anajua kuhack mbaya. Sasa, sema. Sikiza. Yeah. Aufai kupiga mtu ungeta. Aje. Hata uko umesota aje. Yeah. Usiwahi jaribu kupiga mtu ungeta. Ni utasa. Yeah. Kuna places zingine haiwezi piga mtu ungeta. Yes. Ni wapi places kama kahawa? Yeah. The moment unaenda kupiga mtu ungeta kahawa, wewe ndani. Aje. Sema kahawa. Kahawa. Wewe ndani. Wewe ndani. Akili mtu wangu. Akili, unaona? Na sasa, hey. Unaona ukiwekwa ndani kwa jela. Hey. Kwa hiyo cell, unapewa kahawa kila asubuhi na haina sukari. Ajabu. Kitu mnapeako tu ni chakula na imepikwa na mafuta. Unajua imepikwa na mafuta gani? Mafuta gani? Kimbo mtu wangu. Akili. Lazima ukue kimbo ndio upate moral lesson, unaona? Lakini Buda. Mm. Hapo unanipea story mingi ya wendani, sijui mafuta. Aje imetoka wapi? Achana nayo. Sasa, eh. Unaona ile kampuni ya chumvi? Eh. Mwenye alifungua hiyo kampuni ya chumvi. Eh. Ken Salt sasa. Ken Salt. Ken Salt. Eh. Huyo jamaa kuna story moja kwa Biblia ilimuinspire. Eh. A lot. Aje. Unaona? Akili mtu wangu. Ndio sasa. Ndio jaiona advertisement ya chumvi. Ndio ki advertise chumvi unadhalau lot. Ule lot wa Biblia sasa. Ndio sasa chumvi haijaanza leo. Ilianza leo wakati wa Sodom na Gomora. Aje. Akili. Akili, simple physics. No, ha? Akili. Vitu simple sana. Lakini ziko na deep meaning. Kweli. Usiwahi dharau knowledge. Knowledge ni kitu ya muhimu sana. Kana flow. Kana flow lakini. Kana flow. Sasa? Yeah. Achana na hiyo. Mm. Unaona wale wazo wa kitambo? Eh. Walinena vitu zingine za maana sana. Mhm. Gani? Ndio sasa walisema. Eh. The early worm catches the bird. Mahatma Gandhi 1860. 1860. The early worm catches the bird. Lakini Buda, acha nikuulize. Hawazee walinena wakasema the early bird catches the worm. Hapo sasa ndio huwa wanakosea. Ndio sasa mbona ikue bird kila wakati? Mbona ikue kila wakati ni bird? That's very bad. That's very bad. Lakini si ni hao walitangulia wakasema hivyo na inabaki hivyo. Hiyo ni kudharau worm. Kweli. Unadhani worm haina rights? Unadhani worm haiwezi amka mapema wewe? Inaweza. Hmm? Worm haiwezi amka mapema? Unajua worm iwe inaamka mapema, inaenda kuota jua, ndio ikue warm. Pure chemistry, simple. Akili mtu wangu. Lakini Buda hapa. Akili. Usiwahi dharau warm. Ndio sasa hii madharau mnafanyia warm, ndio madharau mtafanyiwa hapa duniani. Lakini sasa historia ya madharau. Kana flow. Kametoka wapi? Kana flow. Kana flow lakini hapa kwa warm Buda. Unajua? Eh. Hauko kini. Hata kidogo. Na nisema, kila story,
inafaa kukua na moral lesson. Sasa juu ya history mingi, moral lesson hapa ni gani? Sasa, sikiza. Unaona hiyo bad? Bad. Zikiamka asubuhi. Aziimbagi ovyo ovyo. Aje. Zinakuwaka na band. Kweli. Hiyo ni kweli. Band moja sana maridadi ya kuimba. Hiyo ni kweli. Na mimi pia kuna wakati nilikuwa naimba. Wewe. Na before nizaliwe. 1901 or 2. Hatari. Nilikuwa napiga ngoma zingine noma sana. Lakini buda. Nimesikia kwa radio hatari. Buda. Sasa nizaliwe. Utaimba aje? Hatari. Nimwaienda kupiga show kweli. Western. Western Kenya. Western. Nini kaimba ile wimbo yangu kali kabisa. Uh-huh. Lakini watu wenye walikuwa huko wakabu ngoma. Sama bungoma. Bungoma. Akili mtu wangu. Akili. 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 Lakini ya uwezi elewa, ndio iko na deep meaning. Hiyo ni kweli. Lakini hapa buda. Hapa bako na nini? Acha tu niende. Hajaelewa, hajaelewa. Unajua, sikiza him before uende. Unajua wahenga walisema, yati ya wako tupaka mgongo, mafuta kwa mgongo wa chupa. Unajua hiyo ni uongo. Yo mwai paka mgongo mafuta. Umwai paka mgongo mafuta. Aje. Tumia akili. Akili mpango. Wewe mgongo yako iliona mafuta lini mara ya mwisho? Haiwezi ona. Mgongo ina macho. Sasa zingine tumianga akili. Na tutupea moon swing. Mimi ningemwekelea i5 ya uso. Hata mimi. Yaani sijawahi amini naweza ngoja mwanamke hivi. Huyu maandamo ananichelewesha. Surprise! Madam relax. Madam relax. Unakuja na kierere na kimbelembele na uendi mbele. Si hata unihug. Madam sasa mbona unaanza na matusi? Madam sijai kuambia mimi si haga. Mbona nataka nikuhugi sasa? Hizo zina relate aje? Madam sikiza. Kitu ya kwanza approach yako ilikuwa mbaya. Mbona? Juu umekuja na nyuma kama mchawi. Ilikuwa romantic. Madam sasa hiyo ndio romance. Ah. Unajaribu? Madam unajaribu sana. Sasa acha nikuambie madam. Ni nini sasa? Madam nimeangalia hii nguo umevaa. Iko na? Nikakumbuka ndio ulikuwa umevaa njuzi, si ni ukweli? Na si ni yangu naweza rudia vile nataka. Madam unarundia nguo venye Kiss FM urundia mangoma. Juu nimekuona. Unajua nimekuona nikadhani leo ni juzi. Sasa unaongelea yangu hujajiona, umerudia shati na kofia. Madam kuwa na heshima. Madam be respectful bana, niheshimu. Wewe unasikiza? Sasa usiniongeleshe hivi. Madam sasa nikuulize tu vizuri. Nini? Ingu yenye umevaa. Unajua haina mahali pa kufungulia. Sasa ni shida ya nani? Madam sasa ukikazwa tutasaidiana aje? Hii inaitwa jumpsuit na inakuanga hivyo. Sasa ukikazwa si kutakuwa na jam. Lakini ni sawa tu, achana nayo. Sasa madam nilikuwa nasema. Ulikuwa unasema? Umenichelewesha. Nilikuwa napaka makeup. Madam yani unapaka makeup lakini hauwezi makeup mind yako ukuja mapema. Mimi nafika unaongea tu hata uwezi uniambia nakaa poa. Madam sai umesimama haujakaa. Sasa sikiza. Juu nimeangalia hivi nikaona hakuna mtu mwingine amewahi nichelewesha. Unajua hivyo? Na mimi sio madem mwingine. Unajua wazee wa kale walisema ngoja ngoja uumiza matumbo. Lakini nimeumia miguu juu nimesimama hapa dakika 5 madam. Dakika 5 straight. Nilikuwa nakaa poa, watu wone venye nakaa. Madam sikiza. Unajua madam sasa hausikizi. Ni nini? Njuu sasa usiposikiza hautapata moral lesson. Sasa sikiza hii. Unaongea sana. Njuu kitambo madam sasa hautakuwa na heshima. Situende today. Madam sikiza. No. Unajua ukinipea moon swing hii ndio tutaenda peke yako. Kwa hivyo ni utulie niongee ndio nione kama tutaenda. Unaona? Mimi sioni. Sasa sikiza. Madam kitambo wanawake walikuwa wanavaa skirt. Na sio ni kitambo. Skirt hii mnataka fashion.
Juu saa hii sasa unajifanya star, lakini unatembea ukipigwa na jua. Unaona sasa mahali it makes sense. Uwe. Sasa madam sikiza hii. Ni nini aki? Juu kwa kila kitu madam, lazima kuwe na moral lesson. Aki tuende tu, aki it's getting late. Najui ina get late madam, lakini lazima tumalizane juu hii nguo tuendi mahali ukiwa nayo. Mimi siendi kuchange. Madam sasa utachange. Siendi. Madam, unataka kuenda na mimi uniambie. Even though nikubali vile niko, this is me. Madam sitaki kukupata na mood swing. Na unaniprovoke madam. Unapandisha hasira zangu. Sasa mimi nakasirika. Kwani mimi sina feelings? Madam sikiza hii. Unajua moral lesson ya hii story ni gani? Kwanza umenibo. Kikulacho kikona kiko kwa kitanda. Unajua kwa nini? Njuu kunguni zinakaa kwa kitanda. Hiyo ndio sosi ya kunguni. Wakisema kingo ni mwako wanatu confuse, unaelewa? Sasa maandamu wewe enda uchange hizo nguo. Njua tuendi change. Maandamu atuendi mahali ukiwa umevaa hivi. Sasa kama uchange, acha mimi niende. Au kuji kwa maisha yangu kuni change vile na dress. Maandamu sasa sikiza, unajua? Maandamu unajua tuna argue. This is me and you'll do nothing about it. Na usini stress kwanza. Acha nikuambia madam sasa unaenda wapi? Madam kwa hiyo moral lesson, enda uchukue hiyo lesson uvae. Ah, Kirombosi. Nani? Kirombosi. Wewe. Kuja. Nakuona sana. Unasumbua. Wewe ndo ulikuwa na graduation? Eh. Ah. Kumbe? Au kuna rombosa kwa barabara peke yake? Urirombosea mpaka vitabu. Mimi narombosa kwa barabara. Mimi. Achana nayo. Sasa madam, kwani ulisomea nini university? Hospitality. Oh, hospitality. Eh. Ndio sasa bradhangu mwenye alizaliwa. Ati? Sasa hii alikuwa anavuka 22 years jana. Alisomea hospitality. Alisomea medicine. Kwa shule ya hospitality. Sasa hii anafanya kazi kwa garage. Hapa Mombasa Road. Huwa anauza vitabu. Sasa Kirombosi. Kirombosi ni nani? Unajua hii jina? Embrace. Ukipewa jina, kubali. Na ukue na heshima. Sasa Kirombosi, mnatuangaliaga, mnadhani hatujasoma. Ungekuwa umesoma sasa hizi vitu ungekuwa unatafuna na ni nini kwanza? Madam, unaona vitu natafuna? Eh. Achana nazo. Ndio hivyo ndo huwa nawatafuna. Kina nani? Sasa, achana nayo. Mnadhani ingi hatujasoma, lakini tumesoma sana. Juu sasa nikiwa high school, biology, kuna wakati nilianguka. Nika set target. Nikasema mba hii mwaka ije nitakuwa napata max fulani. Nikasoma encyclopedia na vitabu zingine zote. Nikajua hapa nitakonga target yangu. Mwalimu akaleta mtihani. Targeta. Nikaicharaza. Guess nipata max ngapi? Kila kitu. Hakuna. Nilianguka kama mtu anavaa na opposition mano. No wonder, no wonder. Manda mkuu ana heshima. Na usinipee mood swing. Ndio ukinipea mood swing, nitakuwekelea i5 ya uso. Hata mimi niko na mood swing. Manda msikize na uniangalie. Niangalie. Sasa unaona farasi? Horse. Farasi. Mm. Unajua farasi akiwa mgonjwa anapelekwa wapi? Kwa vet. Hospital. Akiri madam. Usinione kama fara. Sawa? Alafu nikuulize. Uko na boyfriend? Sasa madam mbona unanipea moon swing? Ebu enda. Njoo sasa, sitakaki ku waste time yangu. Ni nini sasa? Madam muenda. Sitaki kupata na mood swing. Madam toka. Ungekuwa unapenda boyfriend wako au ungekuwa hapa hata. Nataka kupea mtu moral lesson. Alafu anakuja na complications zake hapa.